wasichana msifaye suruali, tembea bila suruali. Hiyo ni mimi nimesema kama prophet. This is a prophet of TikTok, prophet Dr. Victor Kanyari. Kaa bila suruali. Na mtu wake akikuuliza, muulize kama atakununulia. Akikununulia na asikununulia ambao, na sio suruali yanunue. Niatoe kitu. Akitoa kitu, huyo mtu ni mtu ambaye yako serious. Sio mbazuka, sio mukobero, sio njugu. Sehemu ya siri ya nguvu ya mwanaume ni ile pesa ako naye, V8 Range Rover. Kwa hivyo mwanaume, nuka jasho kuanzia leo ukitafuta kazi. Enda ufanye kazi, na kama una brand na michoro, uliza Kanyari. Mimi ni mtu wa michoro. Uliza Kanyari ni kuchoree. Game, my friend. Ni kuoneshe kule pesa inakuwa, mnasema hakuna pesa. Ile pesa iko Kenya mwezi maliza. Ulia Kanyari. Wewe unijui, uliza Kanyari. Na by the way, prophet. Na unikuja pole pole. Na unioshe miguu. Na unioshe mikono. Na unismailie. Na kama wewe ni msichana, unifugie macho moja. Namna hii. Hivi tu nifanyie hivi. Na hiyo unasikia watu wanasema Kanyari ame, ati Kanyari eti anajimaliza. Mimi najimaliza. Wakati nilikuwa sijajimaliza, ulikuwa unipatia sadaka ya pesa ngapi? Ni pesa ngapi ulikuwa unanitumia na unanitumia kitu? Mimi sijimalizi. Hata kama najimaliza, sikutatokea mwingine. Kutatokea mwingine, si mimi si lazima muimbaji ya kali ya kiimba forever. Kutatokea mtu mwingine. Mtu yote ana pesa anafaa kuvaa kenyasa. Mtu ana pesa anafaa kuvaa kenyasa ndiye ajulikane naye akitembea kwa barabara, ndiye asaidiwe na watu. Hakuna haja uvae suti na huna pesa. Unajua kuna mambo mengine ambayo ni funny. Wewe mwenyewe unatoa kitambi kama hii yangu, unapona kitambi kubwa na huna pesa. Hatu unapanda baisikeli, unafaa kuwa una mtu yote ana pesa anafaa kuwa mkondo. Na anapanda baisikeli, usipanda matatu na wengine. No, wanafaa kuwa separated. Ili wakati watu wanafaa kusaidiana, wanajua huyu ako na shida anafaa kusaidiwa. Huyu ako na tatizo fulani anafaa kusaidiwa. Nimekuja kutetea magay Kenya. Nimekuja kutetea magay wote Kenya. Nimekuja kutetea mahomosexual wote Kenya. Tafadhali, kama hamtaki watu wakue magay, hamtaki kuwa wakue mahomosexual, si kumaanisha ya kwamba mnafaa kufanya kitu kingine. Mnafaa kuwasaidia kimawazo na kuanza miradi ili waweza kuendelea. Mtu akuagi maraya ni kupenda. Mtu atakai kuwa single mother ni kupenda. Unajua ma single mother wengi kwanza ni wa Kikuyu. Sijui kwa nini. Kama kuna ma single mother wengi, na uandike tarehe ya leo, wako Nyeri, Kiabu, Murang'a, Karatina, ma single mother wengi wamejaa Nyeri na kwa wa Kikuyu. Kienda kwa Wajaluo hakuna ma single mother wengi. Na kama naongea ukweli, watu waseme hapo ni ukweli. Watu waandike hapo ni ukweli, na kama ni uongo andika ni uongo. Masingo mother wengi wako Kikuyuni. Kwa nini? Maana wanaume wa Kikuyu hawataki responsibility. Wanaume wa Kikuyu hawataki kuchukua kazi na mikono yao. Mwanaume wa Kikuyu anataka kushinda amelala, kazi yake ni kuvaa. Unavaa viatu nzuri na nguo safi na una pesa. Mtu yote ana wewe msichana ni mjiga na wewe ni ngombe sana. Mimi nikikuta msichana wangu anafanyishwa style 16. Mtu anakufanyisha wheelbarrow, anakufanyisha shiru ingine inaitwa karate kid. Hiyo karate kid hile unakaa na mna hii na unakaa style moja. Unakaa na mna hii, hiyo ni karate kid, unakaa hii. Sasa wekaa na mna hii, mwanaume anakuja nyuma. Hiyo inaitwa karate kid, hii inaitwa karate kid ama Shaolin Temple. Na unakaa na mna hii, na uwezi kaa hivi, lazima ukae nyuma na mna hii. Wekio mambo yote na hakuna pesa anakupatia. No money anakupatia. Wewe kama ana pesa kukupatia, asikutoe kwa mama yako. Mama yako alitolewa kwenyu na busi na kondoo na pombe ya wasee, ilikuwa ile moratina na marigo na mandisi. Mama yako alitolewa hivi na mandisi na moratina na ng'ombe na kondoo. Wewe unatolewa na chips mwitu. Alafu mtu anakufanyia kazi usiku mzima mpaka unakalia chumvi usiku mzima. Mtu ana huruma eh? Mtu anafanya dismantling, catapulting. Hapo unasema mwanaume, hiyo mwanaume alikuwa mtamu wako. Na ndio maana nini? Ndio maana maskini wanakuwa wengi katika nchi ya Kenya. Don't allow. Patieni hard time wanaume ndio wafanye kazi. Nae wanaume fanyeni kazi kwa bidii. Mimi sijui mashetani gani ilishika wanaume. Nae wanaume wakinyimwa hii kitu, wanashikwa na depression. Mm. Unakuta mwanaume anaangalia mahali pamoja na mlai kama getono. Anaotaka tu moto. Anaotaka moto. Ni kunyimwa alinyimwa. Najua ukitaka mwanaume, kumweza, mnyime sehemu ya siri. Ukimnyima sehemu ya siri, atatoa pesa. Usiku ukilala, make sure umelala na godoro, na nini? Na jeans. Na jeans, na mshipi. Na maribu. Akienda kuguza unaambia ondoka kwa wewe. Hata usioge, fanya hivyo siku ine. Siku ya ine utasikia akisema, na nikuulize, ulikuwa sema ni pesa gani unataka?
Sehebu ya siri sasa anataka. Na inaitwa sehebu ya siri sasa anataka. Unamwambia weka kwanza na mimi niweke. Ukiweka na weka. Ukiwekea. Ukiweka. Ukiweka na kuweka? Na kuweka. Unauliza hello mom. Umeshika hiyo pesa Kenodhia alikuwa Kenodhia Gapue alikuwa anatuma. Imeingia. Muweke sasa. Hey! Na upimie. Mweke! Mapenzi yamenibadilisha. Squeeze sina gau babe. Nishakuwa Zakayo wa kanisa ni Pastor Kanyari ama ni Prophet Kanyari. Maana wakati uko na depression mnatafuta Kanyari. Wakati mnakufa mnatafuta Kanyari. Wakati ambapo sasa tunahubiri message hapa, unasema Rabo Shaka, kuna mtu anainuliwa, anainuliwa, unasikia msichana mwenye alikuwa amebeba kamba ya kujinyonga anawachana hiyo kamba na anaanza kuruka ruka. So we help people in another one. So pastors wanafanya kazi, wale wanatafutia mapasta, wanasema mapasta wana wakafanya kazi ni wenda wazimu. Maana ile kazi tayari tuko nayo, hata tuwezi maliza ya kukansel watu na kuinua watu. Kwa hivyo nimeambia mtu ambaye anaitwa msichana anaitwa namna gani? Kanini. Kanini. Nikamwambia Kanini, wewe usistuka. Wewe ni mkono uliigiza, hawa wengine wanatoaga kichwa ya mtu mzima. Inatoka kwa sehemu ya siri kwa mzima, usistuke. Hiyo ni mkono tu uliigiza. Na mguu. Mguu ni dogo. Mguu na kichwa lini kubwa. Ka mkono sidiaka tu. Hai. Hiyo kitu ikimwagiliwa okra water vizuri, inaingia bagi kichwa, inaingia bagi. Mtu akue kwanza. Kwanza wakue ni wale wakikuyu au kwe kwetu wamekula cabbage vizuri. Ama Waluya wale wa huko chini wamekula morenda. Wamekula wananyorokaka kunyoroka, wananyoroka nyoronyoro, wananyoroka nyoronyoro. Mungu alitengeneza hiyo kitu isiwe ya kupatia watu stress. Wewe unakupatia stress. Ndugu yangu soea hiyo sauti. Sahi hakuna mavagin. Sahi hakuna mavagin, mavagin waliisha. Zamani ulikuwa ukioa mtu mnafanyia mapenzi kwa shuka ya white. Damu ikipatikana inasemekana alikuwa virgin. Sahi sio damu, ni okra water inapatikana. Mkimaliza maji ya cabbage iko hapo. Mkimaliza maji ya morenda iko hapo. Mkimaliza maji ya okra water iko hapo. Zoea hiyo sauti. Kama ungezaliwa generation ya zamani ingekuwa sawa. Saa hii kumeharibika. Chukua yule ambaye ametumika na hajatumika sana. Jengeni nyumba yenu na utabarikiwa. Somebody say amen. Kama ninaongea point hapo kwa simu sema amen. Chukua huyo, chukua. Kama wamesema amen. Yeah, they are saying chukua. Namna hiyo, na wewe msichana wacha kutafuta yule mtu ambaye akona sehemu ya siri kubwa imefika huku chini. Tafuta yule mtu akona pesa, atakusaidia. Anybody akona pesa, huyo nguvu ya kiume ya mwanaume sio mkobero na sio njugu. Nguvu ya mwanaume ya kiume sio tornado. Sehemu ya siri wajina itakwa tornado ama mbazuka. Sio mbazuka sehemu ya siri, sio mbazuka, sio mkobero, sio njugu. Sehemu ya siri ya nguvu ya mwanaume ni ile pesa yako na V8 Range Rover. Kwa hivyo mwanaume nuka jasho kuanzia leo ukitafuta kazi. Enda ufanye kazi, na kama una brani na michoro, uliza Kanyari. Mimi ni mtu wa michoro. Uliza Kanyari ni kuchoree. Game, my friend. Ni kuoneshe kule pesa na kuwa mnasema hakuna pesa. Ile pesa iko Kenya mwezi maliza. Olia Kanyari. Wewe unijui. Uliza Kanyari na by the way prophet. Na unikuja polepole. Na unioshe miguu. Na unioshe mikono. Na unismailie. Na kama wewe ni msichana unifugie macho moja. Namna hii. Hivi tunifanyia hivi. Kwa hiyo siku nilienda Amerika, msichana mmoja katika hapo atakanifugia macho, nilifuga macho yote mbili. Maana nilikuwa nimechanganyikiwa huko. Hata nilikuwa nashindwa nitafanya nini. Nikafuga zote mbili. Mlango wangu ulifukia hapo. Mimi sijifungaji na jamu. Opportunity ikitokea ninaanguka naye. Nilisikia moitia akisema twende nalo. Wasichana msifae suruali. Tembea bila suruali. Hiyo ni mimi nimesema kama prophet. This is a prophet of TikTok, prophet Dr. Victor Kanyari. Kaa bila suruali. Na mtu wata akikuuliza muulize kama atakununulia. Akikununulia na asikununulia ambao. Na sio suruali yanunue. Ni atoe kitu. Akitoa kitu huyo mtu ni mtu ambaye yako serious. Mtu anaweza kuuliza, mtu anakuuliza maswali gani na ati watu wanasema Kanyari ame ati Kanyari eti anajimaliza. Mimi najimaliza. Wakati nilikuwa sijajimaliza ulikuwa unipatia sadaka ya pesa ngapi? Ni pesa ngapi ulikuwa unanitumia na huko unanitumia kitu? Mimi sijimalizi na hata kama najimaliza sikutatokea mwingine. Kutatokea mwingine si mimi si lazima muimbaji ya kali ya kiimba forever. Kutatokea mtu mwingine. Kwa hivyo wale wanaume wako hapa fanyeni kazi kwa bidii. Na muachane kazi yenu. Na watu waacha kuonea watu. Waacha kusema mtu ni gay, ni homosexual. Mimi nikikuta msichana wangu anafanyishwa style 16,
Mtu anakufanyisha wheelbarrow, anakufanyisha sijui ingine inaitwa karate kid, karate kid. Hiyo karate kid ile unakaa namna hii na unakaa style moja. Unakaa namna hii. Hiyo ni karate kid. Unakaa hivi. Sasa ukikaa namna hii mwanaume anakuja nyuma. Hiyo inaitwa karate kid. Hii inaitwa karate kid ama Shaolin Temple. Sasa unakaa namna hii. Na uwezi kaa hivi, lazima ukae nyuma namna hii. Wengine mtu anakufanyisha dog style. Na dog style yenyewe hata huko unajua. Dog style. Unakaa namna hii, unakaa kama farasi. Unainua hii hapa juu. Sasa unajua hiyo lazima ukae hivi. Mtu anakufanyisha hiyo mambo yote na hakuna pesa anakupatia. No money anakupatia. Wacha watu wakuite gold digger. Wacha watu wakuite gold digger, my friend. Mwanaume kama ana pesa akukupatia, asikutoe kwa mama yako. Mama yako alitolewa kwenyu na busi na kondoo na pombe ya wazee. Ilikuwa ile moratina na marigo. Na mandisi. Mama yako alitolewa hivi na mandisi na moratina na ng'ombe na kondoo. Wewe unatolewa na chips mwitu. Alafu mtu anakufanyia kazi usiku mzima mpaka unakalia chumvi. Usiku mzima mtu ana huruma eh? Mtu anafanya dismantling, catapulting. Hapo unasema mwanaume, hiyo mwanaume alikuwa mtamu yako. Na ndio maana nini, ndio maana maskini wanakuwa wengi katika nchi ya Kenya. Don't allow, patieni hard time mwanaume ndio afanye kazi. Nae wanaume fanyeni kazi kwa bidii. Mimi sijui mashetani gani ilishika wanaume. Nae wanaume wakinyimwa hii kitu wanashikwa na depression. Unakuta mwanaume anaangalia mahali pamoja namna hii kama getono, anaotaka tu moto. Anaotaka moto. Ni kunyimwa alinyimwa. Unajua ukitaka mwanaume, ukitaka mwanaume kumweza, munyime sehemu ya siri. Ukimunyima sehemu ya siri, atatoa pesa. Usiku ukilala, make sure umelala na godoro, na nini? Na jeans. Na jeans, na mshipi. Na maribu. Akienda kuguza unamwambia ondoa mkono wewe. Hata usioge, fanya hivyo siku ine. Siku ya ine utasikia akisema, na nikuulize, ulikuwa sema ni pesa gani unataka? Sehebu ya siri sasa anataka. Ndio inaitwa sehebu ya siri sasa anataka. Unamwambia weka kwanza na mimi niweke. Ukiweka na weka. Nakuwekea. Ukiweka. Ukiweka na kuweka? Nakuwekea. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba apandacho mtu ndicho anavuna. Anavuna. Mtu atapanda atavunaje sehemu ya siri na hakuwekelea pesa? Alafu unasema mimi, unajua I'm a good heart, nina roho safi. Wewe nakwambia kama wewe ni roho safi, utagawa kwa watu mpaka roho yako ichafuke. Ule maraya unaona leo, siku moja alikuwa vaju. Yule maraya unaona leo, one day alikuwa vaju. Yule mwizi unaona leo, siku moja alikuwa pasta. Akia Mungu. Huyo msichana unasema ameradisha matiti namna hiyo. Matiti nakaa kama slippers namna hii. Matiti imelala kama menyua mai. Yaani unakuna matiti imeangalia chini kama ya kukunywa maji. Unajua kuna ile ile mbao. Unajua kuna miti inaitwa mefao. Inaitwa menyua mai. Na unajua saa hii maji iko mingi kiasi kwamba mpaka menyua mai haikunywi maji. Oh. Tulikuwa tunaambiwa unapanda hiyo miti inaitwa menyua mai ili wakati maji inakuwa mingi sana ikinyesha sana inakunywa maji. Lakini saa hii maji ni mingi mpaka menyua mai imeshindwa. Sasa inafika mahali mchezo unakuwa mwingi mpaka matiti inasema amen. Amen ni kuangalia chini. Sema amen. Amen. Matiti nasema amen. Matiti nasema amen. Hapa ni haleluya. Hapa ni haleluya. Ni saa sita. Sasa wewe mwanaume unatafuta msichana ambaye matiti yake imesimama namna hii. Wewe umelalisha matiti yako. Na wasichana mkataage kunyonywa. Unakuta mtu ananyonya matiti yako. I'm telling you the truth. Unakuta mwanaume ananyonya matiti yako namna hii anaharibu msichana wako. Utaiebera haya. Unanyonya matiti ni kama unakula malemao. Unajua malemao? Mwanaume anashika matiti na mikono mbili kabisa la kwa siri na anatoa macho hivi. Anatoa macho kama ya kenyani. Eh? Ndio ni moto wa golide. Unajua watu wanakuwa wajinga sana. Unashika, mimi nakwambia sikwenda kushika na msichana wangu umeshika. Niingie kwa hiyo nyumba nikuta msichana wangu umeshika matiti yake unanyonya namna hii. Kama Muluya vile Muluya huanga anakunywa chai na ile inaitwa nini? Ama kizwa. Unajua vile Muluya anakunywa na chai na ile inaitwa nini? No, ile anakunywa chai na ile sio dhamo sile kadidi. Kanini? Kafirika. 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 Nuru anywa chai na kafirika. Unakunywa chai na kale kamdomo kabirika namna hii.
Kanakiria mtu wangu. Kanakiria mtu wangu. Yaani mtu ananyonya namna hii, akitoka hapo mafuta imejaa kwa mdomo na mrefu mafuta imejaa. Unaharibu matiti ya mtu, unaharibu matiti ya mwanadamu na kuambia unafaa kupigwa ngumi ya uso wewe. Na hujalipia. Unakula sehemu ya mtu ya siri na hakuna kitu umetoa. Oh yeah. Kuna msichana saa hii hata ana nini ya kuweka kwa sehemu ya siri ndio nini? Hana pad. Wanatumia mataulo, anaweka taulo hapo. Alafu anapotana na mtu wa pikipiki anaanza kumchekesha chekesha. Lazima atagonga. Mwanaume hawezi kupatia kitu bure, kupatia 1000 bure. Hakuna mwanaume hawezi kupatia pesa ya bure. Hawezi kupatia. Akikupatia lazima umpe. Na ningependa kusema kuna suu wa madildo. Ninakuita suu wa madildo mahali ulipo. Njoo tusaidie wale wana uwezo hapa. Haya. Suu wa madildo. Suu wa madildo. Anauzaga dildos. Mimi siku najua dildo ni nini. Kumbe dildo ni zile vitu za mapenzi. Ile ya wanaume, ile ya wanawake, hata wanawake nasikia si hata wanaume wananuaga hiyo, anakuwa nako, anahang mahali kama kale kalikuwa Samantha, unahang Samantha. Unajua wanaume walifika mahali ya wataki wanawake, sasa maana wataki majukumu unanunua Samantha ni 40,000 ama 50,000. So Samantha asubuhi hakuna kitu kingine. Samantha unajua atasema hapana. Ni kuoshwa vizuri na kupakwa mafuta ya kupika. Ya kupika. Yaani Samantha anaoshwa, anapakwa Rimis. Akipakwa Rimis, Samantha anachangamuka, anarukaruka hivi kwa nyumba. Anafanya 1 2 1 2 1 2 1 2. Samantha hana maumeni. Na kuna siku Samantha matiti yake italala. Inabaki hiyo imesimama ni plastic. Inakuwa plastic na midomo inakuwa lolo hii. Kama nani Benta wa Kanyari. Kuna ule msichana anaitwa Benta wa Kanyari. Bella wa Kanyari ako Italy. Bella wa Kanyari uko Italy. Tafadhali, nataka uje hapa tusaidie wale hawana uwezo hapa. Na si lazima tusaidie mtu hana miguu. Kuna mtu ambaye anahitaji tu katroli ka smoki. Kuna mtu ambaye anahitaji kuanza biashara ya nguo. Bero moja ya nguo ni 10,015. Huyo mtu akiwa na 20,000 ameanza biashara. Jameni, 20,000 ile mimi nakulaga samaki. Ah! Pesa kidogo sana. Mimi leo nimekula samaki, nimekula pesa ya almost 30,000 kwa barabara. Mungu amenibariki. Bella wa Kanyari, njoo hapa tusaidie watu. Nimeunveil hii kitu. Hana Benta, njoo msaidie watu hapa. Choku, njoo tusaidie watu hapa. Mwingine anaitwa nani? Anaitwa Gezaiga. Gezaiga leo amekuwa kwa radio na ameongea vizuri sana, akasema Prophet Kanyari ni mzuri sana. Pia Gezaiga na kuita hapa tusaidie vijana wawili. Kuna kila hata Mweti. Na Mweti nitakuja kupiga kofi yeye. Mweti lazima nikupige kofi maana haukuvaa. Sawa. Mweti, you come here. Mweti is a very good man. Ni vile akikunywa pombe anachanganyikiwa. Mweti ni mzuri, lakini akikunywa pombe anatoa shati, anaaka mawasimu. Lakini kijana amejilea kutoka chini mpaka juu. Kwa hivyo Mweti tunakuita hapa maana uko na werevu kuliko vijana wengine. Let us help. Na pia tuko na King Tizian. Oh, makofi kwa ajili ya King Tizian. Wow, King Tizian. My God. Lazima nikitaja Tizian nisimame. King Tizian. Narisha dogo kinisaidia. Tizian. Kijana wa pikipiki ambaye ameinuka. A very handsome man. Kijana mrembo, my friend. Ningetaka kuwa na sura kama ya King Tizian. Namna hii. Na nitengeneze nywele kama ya King Tizian. Kwa hivyo King Tizian anakuja hapo na Rich Adore. Watu waacha kusema Rich Adore ni gay. Mtashinda kumkitukana watu baka lini? Hii generation si generation ya matusi. Shida ukisema mtu sijui eti anauza sehemu yake asili. Kwani anauza yako? Wanasema ni kukashosho. Eti wanasema ni kukashosho. Tunajua Rich Adore, wanasema Rich Adore anakuliwa sehemu yake ya nyuma. Kwani anakuliwa sehemu yako? Why do you, kwani ametokea kwa video akakuliwa ukiona? Mimi I don't want to talk against people. Mimi nataka tuongelee kuhusu kusaidia watu. Kanini akuje? Hata kanini pamoja na mkono wake akuje na aje anisalimie. Anisalimie in the name of Jesus. Kanini, I greet you. Leta mchango wako tusaidie wasichana wawili.